kweli siku ile ya kwanza palikuwa pagumu. Kwa mimi nikawa najiandaa kuondoka. Half time nikaangalia mpira kwenye TV na uzuri kutoka hoteli nilikuwepo ya Kibo Palace na Sheikh Mrabili ni mwendo wa gari dakika 5 hivi 6. Kwa nikasema nitaenda tukirudisha. Na Mungu akatujalia tukashinda. Basi pale dakika 2 tunakuja na gari mbio na kuja kucelebrate, lakini kuiangalia hii mechi kwa hii tembeza boli ya leo siwezi. Kaambia sio kwa kina Edi wale walikuwepo nadhani. Kaambia bwana tendeni mnipeleke. Hata wakati tunapigia simu huko nashuka. Kaka yangu, rafiki yangu, kada mwenzangu wa siku nyingi wa Chama cha Mapinduzi RC Mongera ka nanita. Yaani tunataniana. Sijaanza nikaanza kusikia sauti kutoka kwa rais na akini. Sasa tempo ya mechi. Kama nilivyoambia, tempo ya mechi ilikuwa kubwa sana. Hususan kwetu sisi Yanga ushatangulia kupigwa bao alafu hali iko vile rais akawa anakuja kusema kule kwa ukali. Ile kwangu na kwa tempo ya mechi nilishindwa kuicontrol. Bahati nzuri Mungu huwa hajajalia lugha za matusi. Kwa hiyo sikutamka matusi hata moja. Nikawa namuuliza kuna kitu gani kwa upole mara kwanza. Kama hapa kuna mtu tunaambiwa taarifa hapa sio nzuri, kuna mtu anasikia ameuawa. Ondoka hapa bwana. Hapa jukwani na usika vipi lakini na. Sasa ile kuzidi ile kusema kweli kama binadamu. Sikujisikia vizuri. Niliona kama na najua nipokaa katika maeneo yale alafu watu wote wanaangalia, unajua pale sisi kwa chini kwa watu wote wanaangalia na ndo wao waliopata hizo clip. Sema kweli pale kabidi iwe tabu kidogo. Nikaba na hapa hii unachokifanya sicho. Kuni provoke ni sio. Na mimi nikaambia bwana mimi hapa hii sio sawa hata kidogo. Yeye anasema hivi. Mimi nikaambia hii sio sawa. Basi nikasema busara initume hapa niondoke. Pamoja kwamba nilikuwa na nia ya kuondoka. Lakini kuna watu wakanisii bwana usiondoke. Wao wakadhani mimi naondoka kwa sababu ile situation. Lakini nasema tayari nilikuwa nishapanga acha tu niondoke. Asi kawaita vijana wakanitafutia gari kwenda zangu hotelini. Nikarudi baadaye nikarudi after mpira ulivyoisha tukashuka chini wakatoa zawadi nika rais akanisalimia tukasalimiana tukapeana mkono lakini nimeona mahali imeandikwa hata mkono hatukupeana. Kwa tukasalimiana kapewa medali zetu tukaondoka. Nikataka nimtafute jioni baada ya mechi kwa sababu ya okay inawezekana ni kweli alini provoke lakini ningeweza kujizuia zaidi kwa busara nikaondoka bila kumjibu lolote hata kama sikumtukana lakini kwa umri kwa hadhi ya urais nilipaswa niwe na busara zaidi ya nililotumia. Nikamtafuta jioni sikumpata. Jana kama nilivyowaambia hali yangu haikuwa timamu kidogo, flu kali na kifua kimenibana. Lakini usiku kajikaza kaambia hersi twende kumuona Mheshimiwa Rais. Mimi ni mdogo kwake na kwa nafasi ya urais na mimi niko katika mpira muda mrefu. Tumefanya kazi muda mrefu na bahati nzuri mimi ni sehemu ya familia na mkewe. Nikasema neno moja ambalo ungwana
kulisema wakati wote wanapoteleza. Rais, nimekuja kwa kujibu vile au kujibizana mimi na wewe nilikosea. I'm sorry. Mimi ni mdogo wako, mimi ni kama mwanao. No matter, labda wewe ndio ulioanza, lakini kukujibu tu hata kama ulianza nilikosea. I'm sorry, my president of football. Namuomba radhi kiungwana. Na kwa leo nikasema niseme ili kuomba radhi wale wote ambao kwa namna moja au nyingine